tumelipa compensation kule Kigamboni ya ardhi wawekezaji wanakuja kujenga wa China kibandari, kitu cha ajabu sana duniani hakijawahi kufanyika, cha kipumbavu. Bilioni 115 waliolipwa kule Bagamoyo, kama wapo wakazi wa Bagamoyo inawezekana hawafiki 20. Watu ni wa mjini humu na wala hera hizo zimepotea. Na wawekezaji hao wanakuja na masharti ya ajabu, ni ya kichaa tu anayeweza kuyakubali. Anakuambia akijenga bandari pale, uhakikishe uendelezi bandari yoyote kutoka Tanga mpaka kusini Mtwara. Maana yake you are not allowed to construct any port. Ndio masharti. Wanataka ukisha wapa pale, huruhusiwi hata kwenda kucollect revenue. TRA mnaisema yuko hapa. Hairuhusiwi kukanyagwa pale mkishafanya, wakishafanya investment. Wanatakiwa uwape guarantee ya kwanza bila kuwauliza miaka 33. Lakini ndio nawaeleza sasa. Lakini unatakiwa uwape rizi tofauti na sheria za nchi for 99 years. Na huruhusiwi hata kwenda kumuuliza atakaye kwenda kuwekeza pale. Na wao wawe na mandate ya kuichukua hiyo eneo kama ardhi yao. Lakini mnatakiwa mlipe compensation ya kazi watakayoifanya ya kudrag, kuchimba ile bandari. Masharti mengi ya ajabu. Kwa hiyo najaribu kuzungumza haya ili kusudi sisi wa Tanzania tumechezewa mno miaka mingi. We are supposed to change. Na watu wamekuwa wakizunguka, they do a lot of lobbying.